Platform Show. Platform Show. Na mwapenzi wetu samaji anaitwa Gentle Gentrino. Mambo vipi? Eh, mambo safi kabisa. Upo vizuri? Eh, niko sawa. Sura ni na mambo ni mazito. Mambo mi. Ha ha ha. Sasa wewe unanijua mimi nikivamia tukio. Alafu ili nilala na liota na wiki kila siku naota. Kila siku naota Platform Show ni Platform Show ifike, Ijumaa ifike, Friday ifike. Naambia sasa mzee baba hapa tunakwenda tumeenda nchi gani hapa? Yaani mzee baba yani katika vitu vilikuwa vinanipa pressure. Nilikuwa naona nishafanisha book kabisa Champs-Élysées ilikoti. Yaani hivi yote ni book Champs-Élysées. Alafu nikawa nawaza vitafika vipi wakati naanza kusikia sasa wanafunga vitu vya COVID mara hivi na hivi na hivi. Nikaanza kuwa na uoga nasema leo ndio kuvaa sasa vitu visieleweki. Lakini namshukuru Mungu. Yaani leo Friday leo ndo mzigo uliingia Bujumbura. Mzigo uliingia Bujumbura. Mzigo uli. Kosti ngapi hapa? Mzee euro 12,000 mimi wote mzee. Euro? 12,000. Hivi euro 12,000 unaielewa au? Sasa 12,000 unaielewa? Ah bra sasa ushaona Paris wanatumia nani? Wanatumia marundi. Euro 12,000 yani mimi wote hapa yani mzigo uliingia leo. Sasa mzee baba uko vizuri? Sasa. Na kitu gani ambacho unakizungumza maana tuzo kama tuzo zimebezwa sana, zimeongelewa vibaya na watu wengine wameponda. Kitu gani ambacho unamtazamo wako? No, hauwezi kufanya kitu watu wote wakipokea positive. Panapasha kuwa watu ni wanakuwa negative. Lakini ukija kutizama vizuri utaona ma superstar wote wana support hichi kitu na ndio maana unaota ma legend tuko hapa. Unaona kama utaona ma legend wote wamekubaliana na hiki kitu ujue ni kitu ambacho wameona kwamba ni kizuri. Ukija kutizama tunzo zilizopita zote mpaka tunafikia hapa utakuja kuona kama Platform Show Music Award 2021 ni tuzo kubwa. Na kuahidi makubwa utayaona huku ndani. Makubwa utayaona. Ndio maana nakwambia ukisikia watu walidisi au walidisi watu wasikupenda pamoja. Lakini kuna wale watu ambao hawataki muziki ya Burundi iende mbele. Na wale watu ambao hawataki muziki iende mbele, ukija kutizama sana utakutana mtu ana miaka 2 kwa game, miaka 3, 4, 5. Lakini watu ambao tuna miaka yetu 10, 12 kwa game tunaona kabisa hii kitu ni kitu cha kusupport. Unajua watu wameweka nguvu zao nyingi sana juu hichi kitu kiweze kufanyika hivi mazingira makubwa nini, swaga nini. Ni pesa arena. Ya arena hapa ukumbi wenyewe peke gharama kubwa nini umeona. Sasa ukija kutizama ni vitu ambavyo watu wanawekeza juu watu wasongeshe mziki mbele. Sasa wewe kama utaki mziki uende mbele hakuna shida, utabaki pembeni, watu wanataka kusafari yao wanaiona mbele wataenda ya. Lakini watu wanasema kwamba malalamiko yao wanasema kwamba tuzo za kimataifa wasanii hawaendi hawachukui, wanajaribu kupromote tuzo ambazo ni za hapa ambazo wanadai kwamba wao ni za chini ya kitanda, hazina makao makuu. You know, unajua kusema uende international inabidi uanze nyumbani. Umeona? Kwanza nyumbani ukija kutizama dada yetu Natasha ametoka kuchukua tunzo so Bujumbura pale umeona. Kumbe nyumbani tutengeneze na sisi tunzo ambazo usishangai ukaja kuona Platform Show Music Award mwaka kesho pakao categories ya East Africa kama gisi dada yetu Natasha alienda na wengine wakaja ukamwona Diamond Platnumz ameshuka hapa. Kawaida sana. Eh bana, shukrani sana kwa muda wako. Eh bana, na lolote la kumaliza. Alote la kumalizia niwaambie tu mzee nimevamia tukio mwenye mavazi yake. Tumekuja kuwaonesha watu nguvu ambazo tunapaswa kuzitumia ili mziki wetu usogee mbele. Sawa, shukrani sana. Eh bana, nashukuru sana na mimi kwa kunijali, kunipokea ya. Okay. Bana alikuwa ni Gentle Gentrino kama alikwambia, alivyokuambia ni euro. Yes, euro 12 mzee wangu. Bana tusawisho. Platform Show. Platform Show.